Hi guys, karibuni katika channel ya Heritage Tech. Kama bado hujasubscribe na kukumbusha subscribe, angalia video mpaka mwisho ili uweze kuelewa. Ipe like hii video kama utaipenda. Okay guys, unaweza kuangalia video zetu za nyuma ambazo kama unavyoziona hizi hapa. Unaweza kuangalia ukajifunza mambo mbalimbali. Okay guys, hii ndio channel pekee ambayo inafundisha mambo ya tech, how to make money online, ujanja online. Yeah, hii ndio channel pekee. Okay guys, ipe subscribe, ipe like hii video, share kwa rafiki zako. Okay guys, leo nitakuonyesha kutengeneza post Instagram post. Inaweza kuwa Instagram post, inaweza kuwa flyer, inaweza kuwa chochote. Okay guys, tutatumia software ya Canva. Canva ni nini? Canva ni software graphic designers ambayo inakuwa na templates nyingi. Okay guys, anaweza kutumia mtu yoyote, awe beginner, awe mtu ambaye ana skills za graphic design, anaweza kutumia. Canva ni special kwa mtu yoyote. Okay guys, utaenda Canva, utasearch canva.com, utafungua account na itakuwa hivi. Okay guys, kuna Canva na Canva Pro. Mimi hapa natumia Canva Pro. Ukihitaji Canva Pro, bei yake ni 15,000. Pia unaweza kutumia bila Canva Pro. So mimi natumia Canva Pro kwa sababu nafanya kazi nyingi za graphic design. Okay guys, tuenda hapo search Instagram post. Utaandika Instagram post. Utaandika tu zitakuja hapa. Utaandika Instagram post, chagua. Kwa hapa guys, nitaenda kutengeneza post kwa ajili ya course yangu ya social media boosting. Natengeneza course ya social media boosting. Naenda kutengeneza course. Tuandike vizuri Instagram post. Click enter, search. Unaweza kutumia Canva kwenye simu, unaweza kutumia Canva kwenye laptop au computer, popote. Kwenye computer utadownload application ya Canva. Kwa guys, hapa utakuwa unachagua template unayoipenda. Unachagua, unarudi huko. Hivyo ndio utakapopata templates. Ukiona template tu umeipenda, unaiclick, unaipeleka huko. Na hii hapa guys. Unaiclick, unapeleka huko. Pia unaona hapa iko vizuri. Unachagua, unaweka huko. Ukachagua hii hapa, ukaifungua. Okay guys, paste nyingi sana. Hapa na yenyewe iko vizuri, tuweke huko. Sababu kuna template nyingi sana na unaweza kupenda templates. Kuna templates nyingi, unaweza kutengeneza poster za aina mbalimbali. So unafungua template nyingi. Ukishafungua template nyingi, unaanza kuzipitia. Tunaanza na hii. Okay guys, tunaanza na hii template. Kama unavyoiona, hii template inanifaa kabisa kwa ajili ya social media boosting, social media management services, event your brand. Okay guys, tukuna badilisha. Tashika hapo nitafuta, taandika hapa social media boosting kama title. So nitaandika hapa social media, taandika kwa herufi kubwa, social media, niandike boosting. Shaandika social media boosting, taongeza hapa size. Okay guys, nitaklik hapa, nitaenda kuweka font nyingine inaitwa Antono. Antono ni font ambayo naipenda sana kuitumia. Kama unavyoona niliweka Antono, template yetu imekuwa, maandishi yetu yamekuwa vizuri. Okay, tutachukua Antono, nitafanya hivi. Tutapunguza size. Tuanza kupunguza size. Napunguza size mpaka utakapoona imefit. Okay guys, mimi naona hapo iko good. Social media boosting kama title, tutachukua hizi tusogeza hapa kidogo. Social media, kwa sababu ni cause, tutaongeza neno cause. Social media boosting,
tutachukua hii hapa, tutakuja hapa kwenye text, tutachukua hii hapa, utaandika course, tutachukua utaweka hapa, utaenda kumpa Antono kama font. Hapa hivi kwenye font hapa utaklik, utaka kubadilisha font, utakuja hapa, chukua Antono, utaongeza size, unaweza kumpata 80. Ya, imekaa vizuri. Social media boosting, hii hapa boosting na yenyewe ingekaa hivi. Yes, katika kutengeneza posta huwa inachukua muda. Uwezo kutengeneza posta kwa dakika 20. Uwezo kutengeneza posta kwa dakika 15. Social media boosting cause title tumetengeneza vizuri kama unavyoiona. So okay, tutapunguza hizi, tutaziclick tu hapa. Kuna delete. Social media boosting. Unaona kama hapo tumeclear kila kitu. Okay guys, social media boosting, tutaongeza size kidogo, tutaweka size imekaa vizuri. Social media boosting, okay. Utaandika hii course yako inahusu nini? So chukua hii font, utaandika jifunze namna ya kuboost boost accounts mbali. Jifunze namna ya kuboost accounts mbalimbali. Unaweza kumpa Antono kama font au kuchagua font yote unayoipenda. Weka hapo jifunze namna ya kuboost account mbalimbali. Jifunze namna ya kuboost account mbalimbali ambazo ni, utaweka hapa. So utaandika Instagram. Tuweke Instagram. Uta duplicate, uta right click, uta duplicate. Duplicate zitakuja mara mbili, itakuwa rahisi. Instagram, Facebook, uta duplicate. Click Twitter, uta duplicate. Kuna Facebook, Instagram, Twitter. Guys, katika Telegram, katika kozi hii nitawafundisha namna ya kuboost followers, kuboost subscribers. Instagram, uta click tu hapa, inakuwa Facebook. Uta click tu hapa, utakuja hapa dot hapa, na YouTube utachukua font hiyo, utaandika YouTube. Uta click hiyo neno YouTube, uta click hapa guys. Click hapo. Okay guys, kama umependa hii video subscribe, angalia video mpaka mwisho ili uweze kuelewa guys. Okay, tuta click hapo vizuri, tutamaliza kutengeneza hivyo, tutazipanga vizuri. Kwa Instagram hapo imekaa vizuri, Facebook imekaa vizuri, Twitter utazipanga vizuri zilingane. Unaweza kubadilisha rangi ya font.
na Telegram utachukua utaweka hapa. Okay guys, kama unavyoona hapa kwa hapa kulia kwenye hii space tutaweka account ya, utaenda hapa kwenye utaweka side ya boosting, utaandika hapa, utaandika boosting, yani kama kitu kina grow hivi, hii hapa. So utaweka hii, au unaweza kaenda hapo kwenye graphics, ukaangalia kitu ambacho utakipenda. Naona hii inaonyesha hela, tutachukua hii hapa. Hii utaipunguza size, utaweka hapa. Utapunguza size kidogo, utaweka hapa. Okay guys, hapo hapa tutaweka price yayo. Hii course itakuwa bei yake ni 1500. So nitaandika hapa rectangle, utaandika rectangle ili ije, utaandika rectangle, tutachagua hata hii, tutachagua hii, utakuja hapa, ongeza size, ongeza size, click hivi, tutaandika price hapa, tutaandika price, tutaweka alama equals to 5000, 1 2 3, yani kwa tunaandika 50 guys. 5000, tuandika 5000, tutaweka hapa price. So tutakuja tubadilishe font hapa, tutaweka hii orange kwa sababu hii ndani na template, yani muonekano uwe mzuri. Okay guys, kama unavyoona bei hapa ionekane vizuri, ili tubadilishe rangi, tutabadilisha, tutaweka black. Ukiweka black inaonekana vizuri, tutampa Antono kwa sababu tutaweka Antono. Mimi napenda kutumia hii font ya Antono kwa sababu huwa iko vizuri na maandishi yanaonekana vizuri. Pia unaweza kutumia hizi fonts ambazo ziko ready, unachagua tu hapa, ukaklik hapa, ukasearch. Yeah. Hii hapa ya chini imekuwa kubwa sana, delete, tutarudi kwenye rectangle. Tutachagua ambayo inaweza kuwa customizable. Unaweza click, ukaenda kwenye layer, send back. Bado click, ukaenda kwenye layer, send to back. Ona inavyokuwa, click, ukaishika tena, ukaweka hapo. Okay guys, kama unavyoona posta yetu ndio ilivyo hivi. So tutaenda kutoa hizi, tutatoa hizi. Tutaenda kwenye uploads. Kwenye uploads tutaenda kuchukua alama ya WhatsApp. Na hapa logo ya WhatsApp. Nitaichukua, nitaipunguza size, nitaweka hapa kwa ajili ya mtu atakayehitaji course. Tutaenda hapa, tutaenda kwenye text, tutapanda juu, chukua hapa, nitaandika namba yangu simu ambayo mtu akihitaji course atanipata ni 0623684510. Nitachukua hapo, nitaishusha, nitaenda nimpe font Antono. Guys, kuna font nyingi sana ila mimi napenda kutumia Antono. Choose font unayoipenda. Teka hapo logo ya WhatsApp. Mtu anahitaji course ni 5000 tu, so bei kubwa. Social media boosting, before nafundisha jinsi ya kuboost. Nafundisha namna ya kuboost, ila mimi sipendi kuboost account zangu guys.
kwa sababu kwanza ni gharama kubwa, pia spendi tu, yani spendi kuboost account zangu. Okay guys, kama umependa hii video usahau kusubscribe, angalia video mpaka mwisho, ipe like kama umependa, share kwa marafiki zako. Yeah guys, tumetoa flyer nzuri kabisa kama unavyoona hii hapa. Unaweza kupost Instagram. Okay guys, unaweza kunicheck hapo WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp iko hapo. Yeah guys, kama unavyoona post nzuri, post kali. Yeah, ukitaka kudownload hapa tumeshamaliza kutengeneza post. Tumeshamaliza kutengeneza hii post yetu. Unaweza ukitaka kudownload utaenda hapa share. Kisha click hapo share, itakuja hii feature kama hiyo, utaenda download. Click download. Okay guys, kama bado hujasubscribe na kumsubscribe, ipe like hii video. Kwa ambao unahitaji Canva Pro, bei yake ni 15,000. Kwa ambao unahitaji social media boosting, bei yake ni 5,000. Tutakufundisha kuboost subscribers, likes, kila kitu. Yani kwenye social media zote, followers, likes, subscribers, watch time, everything. Okay, kama unavyoona hapa, ukishamaliza kudownload unaweza kufungua template yako kama hivi. Cancel, unaona template iko good. Okay guys, asante kwa kuangalia video. Boom.